ruhusa yako. Nataka kuwaita watu wa Riandila ambao ndio host school. Chairman, kwa sababu muda umeenda sana. Masaa ya haya. Allow me to briefly explain the program for the benefit youth. Employed in the boda-boda sector too shall not be denied the opportunities as well as training in safety skills and equipment such as reflector counter assembly, some of whom are here with us, for their support and cooperation. It is in Mushuolata, Kimoyas, Kiambwe, and Nderiti. This is a challenge that we embrace and have already made progress. Mheshimiwa Kapinga ndiye mheshimiwa wa Mwea constituency. Apewe heshima yake. Miaka tano ikiisha, mutakwenda kwa uwanja, mutaamua mnataka kumrudisha ama mutoe yeye. Mambo ni mawili tu. Scorecard iko na mwananchi wa kawaida. Kweli ama urongo? Anne Waiguru ndiye governor wa Kirinyaga County kwa wakati huu. Hata apewe nafasi yake ama namna gani? Apewe nafasi yake and discharge her mandate. Wakati ukifika huko mbele, nyenye wananchi wa Kirinyaga ndio mtaamua mnataka nani, ni yeye ama ni mwingine? Nyenye wabusi ni wenu. Ile kitu iko watu waheshimiane. Mimi nasikia wengine wanataka title, hata mimi na title sasa ikuje basi. Si inaleta maendeleo hii Kemuri? Kwani inapepwa na mtu? Si ni watu wa Kirinyaga? Kwa hivyo tusaidiane na tuheshimiane. Mahali mtu wako apewe heshima yake. Kusema hii barabara watu wetu wamekufa zaidi, kutoka makutano kwenda Sagana, kutoka makutano kwenda Gurubani, huko watu wa miraa wanakibiza magari, watu wanaenda ovyo ovyo, wameua watu wetu. Tunataka bumps siweko, tunataka due carriage way iweko barabara mbili. Na ule mtu atakimbia, mpate yeye. Mjue police, mfanye kazi. Kutoka leo, I'm giving you orders. Kama Wakangara, mukipata mtu anaendesha ovyo ovyo, mweke ndani. Paunde bega. Hapa Kirinyaga sio mambo ya kucheza. Tunataka contractors wote wale wanapatiwa kazi, hata kama ni damu ama ni maji ama ni barabara ama ni hapa Kemri, waandike memorandum of understanding. Watu wa Kirinyaga watasaidika namna gani? Kama ni huko university KTI, hakuna si katika Kirinyaga. Tulifanya makosa. Twa mabaisi ya inire, tukima bedukuru, leo ni mombeka kati mema iki. Mundu wa Kirinyaga ndangi adiko kuhu, bondi ndia kuwa kurene, twa adie kure kedomba, the same. Mungi dikidamu, hakuna finder. Bwana Kapinga, tunataka nyinyi mkienda bunge mseme tunataka memorandum of understanding ya kila contractor akiingia Kirinyaga asaidie watu wa Kirinyaga. 50% ni watu wa Kirinyaga. Baune bega kani boru. Hata hii Kemri mimi nasikia mnapiga kelele mingi, mimi ndio nilianza hiyo nikiwa kanzura. Hata ule Kanywera tulikuwa na yeye. Tunataka hii. Wakati wa ndadi walikataa kusaini memorandum of understanding. Wakati wa madam minji minji wanakataa kusaini memorandum of understanding. Tunataka mheshimiwa Kapinga, mushikane nyinyi nyote. MPs, MCS, governor, senator, muambie watu wa Kemri. Hata sisi kama wazee, tunataka hata county commissioner akuye hapa. Waandike memorandum of understanding. Tunataka shamba 100 acres, wasaini. Waseme Kirinyaga tutafaidika. 50% ni yao, 50% ni watu wa Kirinyaga. Kama iko kazi 20, 10 ni ya Kirinyaga, hiyo ingine ni kutoka nje. Hiyo mradi tunazungumzia hapa ya Kemri. Na hii kitu tuache story mingi, na wale wamepatiwa story mingi, tuache story mingi. Hii Kemri, na nataka wale hawajajua wajulie hapa. Hii Kemri ilianza mwaka wa 2010. Wakati mimi na mmoja anaitwa Kanywera na mwingine chairman wa Kemri anaitwa Chokwe na mwingine MD
ama managing director wa KEMRI anaitwa Mboke. Tukakunywa chai bahari inaitwa Renana Court mwaka wa 2010. Tangu 2010 sisi ni story tu, na hii ni mradi ya 15 billion ambayo itakuja hapa, watoto wetu wapate kazi, watu wote Kenya mzima wae wanakuja Mutithi kupata matibabu. Na mimi ile najua, kama ilivyosemwa na mwenzangu Bwana Jomo, mimi mwenyewe nimeona ile memorandum iliandikwa na serikali ya Bwana Ndathi. Serikali ya Governor Waiguru ikakuja na ikasema inataka marekebisho, KEMRI ikafanya marekebisho, wakasema iko kitu moja mbili wangetaka wazungumze, na hii kitu imekaa 2 years. Kwani memorandum inazungumziwa miaka ngapi? 2 years imeisha. Kama haijaisha niambiwe haijaisha. Na ndio nasema hii kitu tuache story. Hii kitu ni mradi ya Mwea, na Mwea inaonewa kwa miradi sababu hatuna miradi sisi. Na wakati Mungu anatuletea moja, watu wanaleta story. Mimi nasema stories ziishe. Na hiyo kama nitakufa, nitakufia hapo. Hii kitu story ifanye nini? Ishe. Na mimi nasema kama kuna kitu KEMRI hawajafanya, serikali nasema governor atuite, atuambie ni hapa na hapa. Mimi mwenyewe ni medalist wa negotiation and peace. I'll go to KEMRI. I'll make sure that they do it. Lakini tuache story na kudanganyana. Bwana deputy governor, with all due respect, wewe mwenyewe ndio ulikuja mbele ya kamati ya minister ambayo ilikuwa inaongozwa na Bwana Matiang, na ukasema wewe umetumwa na governor kusema ya kwamba mnataka hiyo shamba igawanywe mara mbili. Eka 30, eka 30 iheo KEMRI. Eka 70 inywe mwe county muoe mwake manyumba. Na hii tukasema hiyo haitakuwa. Watu wa Mwea hiyo tumesema haitakuwa. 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 Na mimi nimesema hata kama nikufia hapo, mimi nitakufia hapo. Na hii story tuache. Story tuache. Story tuache, hapa hakuna story. Mimi nimekasirika sababu kila wakati tukizungumzia ineno ni siasa. Siasa mimi ndio ninapata hiyo bilioni 15. Bilioni 15 iradhi kwa kuamshe. Gide tinywe muone mawera inywe. Na tuko shoka tuge ni story ya inagani. Hapa hakuna story. Na hiyo speech yako kama umekuja kutuambia mambo ya story ya memorandum, leta hiyo memorandum draft niende nayo. Na nitakuletea kutoka KEMRI Tuesday. Ndio muradi uanze Wednesday. Hii kitu imenikasirisha na sitaki kuzungumza mengi juu yake. Ando itonda moria. Kaito tena siana ingithomera gwitu. Na moko anda siana isi thoma siagu ito ikona wako dhia dhukuru. Teu nekio maana ya kendo geta kwa MOU. Tungiaga kwa dekanira. Tari ukoda zima damutu elero na kanywa. Tokero wa 30% ikandika kwa nwa kirinyaga. Nekio tura ugire. Na nie my MCS na mwesimi wakabinga. Da mwori na geteo. Leke itoke. Tondo memoranda mweo. Ena kendo tuongere ire. Na ningo mutale ya demuire. MOU ya KEMRI ya uho. Chairman wa KEMRI kwa Mwea. Wana kirinyaga. Akoro emo kirinyaga. Ugo nekori ya oru. Ugo nekori ya oru wado ito. Tukasoka tokuga. Kashu wale mbarasi ya lama kande kwa woko. 80% makoro ma Mwea. Ma kirinyaga. Ugo nekori ya oru. Na andwasyo ne mete kelirende to ereko. Leke inde mwa nire karugano. Uga endo. Turale na Senate, Bwana Kabinga, mudhenya waki megethiru, komiti ya heo dhia Senate, na komiti yone ilaugire Jumatano, ego kawuko kuito county government, menando wa KEMRI, maruga mirele, uliangava na alenda masaine, tumawe taito mudhenya oleko, uguone orukana newega, taito ni mugunda wa Mwea, KEMRI ni mugunda wa Mwea, ni mugunda wanyu wa kirinyaga. No tubana ta custodian aindo cianyu ma ona ngai no anyone ndingeirekereria nditamuteithetie ni uboro wa ma